Jo, maisha imeanza kukua ngumu. Na watoto wangu wanichangi huku. Huku maisha ni wasomeja na wanichangi. Lake mimi ndaanza kuenda kuomba nikiomba. Naenda kwanza kuanzia leo kuenda kuomba mimi. Sasa ni maamuzi yangu, naanza kuenda kuomba leo. Jago. Yes. Niko nataka hivi mzee, nisaidie na pesa ya kwenda kusondeka mguu. Niko na shida ya mguu, naenda kufanyia operation. Wanaitisha pesa ngapi? Wanaitisha 1 million. 1 million. Utajaza, lakini wacha nikupatie hii 50. Labda inaweza kuokolea kidogo. Asante sana. Asante sana. Watakuchangia. Haya. Bado unachangisha? Bado nachangisha. Usijali, itatosha. Sawa. Yes. Pole. Oya mzee. Kidogo. Hebu kuja kidogo. Hebu rudi hivyo kidogo. Huyu mzee ananichora, eh? Wewe mzee. Kwa nini miguu na